Jambo la kwanza ni hakuna kubomolewa, si ndio? Jambo la pili ni hakuna kubomolewa, si ndio? Na jambo la tatu? Ndio hivyo sasa. Na hii ni ya muhimu sana. Hata kama tunasema shamba yenyewe ni ya Kirima. Kwani huyu Kirima ni nani? Huyu Kirima ni nani? Hakuna vile familia moja itahangaisha Njiru nzima, si ni kweli? Hakuna vile familia moja itasumbua Njiru nzima. Sisi tunataka kujua hii shamba yeye alitoa wapi? Si ndio? Kama ukweli shamba alipata, alitoa wapi? Si ni kweli? Unajua Kenya tuko na shida mingi sana. Unasikia file ya hii shamba inapotea Ministry of Lands, si ndio? Inapotea aje? Hii shamba, kama hii shamba haikupatikana halali, basi hiyo judgment yote itupiliwe mbali, si ndio? Kwa hivyo kitu cha kwanza lazima tufanye na tuinvestigate. Na ndio nasema serikali lazima iingililie kwa hii mambo. Hatuwezi enda kubomolea watu vitu. Tuende tupate hata kama ni order ya kustop hii demolition. Tuseme kwanza tutafute huyu jamaa pale alitoa hii shamba in the first place, si ndio? Serikali ya Kenya Kwanza iliingia ikitetea hustlers, si ndio kweli? Silitetea hustlers. Hapa mimi nawaambia hata leo. Na hii message itafikia rais. Hii message lazima ifikie rais. Hapa mahustlers wake hakuna vile tunabomua kitu hapa. Serikali lazima hao ndio wakuwe katikati. Kwa sababu hao watu wote ni wa serikali. Hizi vitu zote zimejengwa hapa. Watu wamelipia ushuru, si ni kweli? Kwa hivyo serikali lazima ikuwe katikati, hata kama ni kwa hiyo negotiation. Serikali ikati upande moja, familia ya Kirima iketi upande hiyo ingine, na sisi tukae upande ya tatu, si ndio? Na tukitoka hapo tuhakikishe hata kama ni nini, mtu yoyote yuko hapa na alinunua shamba, hakuna mtu anabomolewa, sawa? Watoto wale tumezaa mahali hapa wanshakuwa wakubwa na wanajua mahali hapa ndio kwao. Na imefikia mahali hatuwezi lala usiku, mtetemeko ya kuwa hatuna mahali pengine tunaweza enda. Hata watoto wanarara wakiuliza ya kwamba kwani hatuko ndani ya Kenya yetu. Kwani ni wapi kwingine tunaweza enda? Na hapa ndio tunaweza kuwa tunajua ni hapa ni kwetu.